لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك حجا حقا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Mpendwa mtazamaji wa TV Iman, karibu katika kipindi cha Manafiul Hajj, kipindi ambacho tunazungumzia ibada ya hija kwa ujumla na manfaa ambazo Allah tabaraka wa ta'ala ametuashiria pale aliposema tabaraka wa ta'ala liyashhadu manafi'a lahum, ili waweze kushuhudia manufaa yao. Yako mengi ambayo wameeleza ulama kuhusiana na aya hii au kuhusiana na manafi zinazopatikana katika ibada ya hija, na sisi tumejikita katika kuibainisha hija kwa ujumla wake na yale mambo ambayo yamefungamana na ibada ya hija kwa kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha. Katika kipindi kilichopita, kwa kujikumbusha, katika halaka ya 16, ambapo leo insha Allahu tabaraka wa ta'ala tunaanza halaka ya 17 katika mfululizo huu, tulimaliza na masala mazima ya kubainisha makosa ambayo mtu akiyafanya, kwanza yanapingana na asili ya Uislamu wake, pili yanapingana na uwepo wa imani, lakini tatu yanapingana makosa hayo na uwepo wa ibada tukufu yenyewe ya hija. Kwa hiyo mtu anapokwenda katika haji alafu akafanya makosa hayo ambayo yanapingana na vitu hivi nilivyovitaja, kwa hakika anakuwa amepata hasara, na si ajabu akarudi hali ya kuwa amali zake zote ni haba manthura, jambo lenyewe ni la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya dua, jambo ambalo limefanyika katika miezi mitukufu, katika maeneo matukufu na safari tukufu ya kiibada. Kwa hakika ni jambo linahitaji mtu kuchukua tahadhari sana. Lakini tukamalizia na maombi ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, dua yake ya kwanza kabisa aliyoiombea nafsi yake na kizazi chake ambacho alikiacha kinaishi inda baitillahi almuharram, katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika maeneo jirani na nyumba tukufu ya Allah, huwa an yujannibahu Allahu shirka. Ombi lake la kwanza alimuomba Allah amuepushe yeye na kizazi chake awaepushe na ushirikina, kama alivyonukuu Allah tabaraka wa ta'ala katika surati Ibrahim 35 mpaka 36. Kauli yake tabaraka wa ta'ala anasema, wa idh qala Ibrahim, nakumbuka aliposema Nabii Ibrahim kumuomba Mola wake akisema, rabbi ja'al hadha albalada aminan, ewe bwana wangu, Mola wangu mlezi, na kuomba ujalie mji huu ni mji wa amani, kwa sababu anakiacha kizazi chake pale, anaacha familia yake, na kuomba Mola wangu jalia mji huu uwe ni mji wa amani, wajinubni, niweke mbali mimi wabania na kizazi changu wanangu, anna'budal asnam, tusije tukafanya shirki ya kuabudu masanamu. Kwa sababu ibada hii Allah anabainisha ya kuabudu masanamu kwamba Nabii Ibrahim alifanya ta'lil, alibainisha sababu na kumwambia Mola wake katika maombi yake, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, e Mola wangu, hakika ibada hizi za masanamu zimewapoteza wengi katika watu, faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata katika msimamo huu, katika akida hii, katika mwelekeo huu nilionao, fa innahu minni, huyo yuko pamoja nami, yuko katika mila yangu, waman asani fa innaka ghafuru rahim, na atakayeniasi akaenda kinyume na haya, basi we Mola wangu ni msamehevu, ni mwenye huruma. Haya ni maneno yatadarra'u biha Ibrahimu ila rabbi, ananyenyekea na kujidhalilisha Ibrahim akimuomba Mola wake azza wa jalla amuepushe na ibada ya masanamu. Ndugu zangu katika iman, leo tuanze al-khata uthani, kosa la pili ambalo mtu akilifanya linaingia katika kuharibu linaingia katika kuondoa ukamilifu wa ibada yake ya hija, nalo ni nini? Tarku tafaquhi fi ahkamil hajj, kuto kujielimisha, kuto kutafuta ilmu, kuto kupata kujua na kutafuta maarifa na ujuzi na kujua hukumu zinazofungamana na ibada hii. Nimekuwa nikisema na naendelea kusema na kusisitiza
kwamba kipindi kama hiki kimekuwepo, lengo na madhumuni kwa uwezo wa Allah ni kuhakikisha kwamba watu wanatekeleza ibada zao kikamilifu. Watu wanatekeleza ibada ya hija kikamilifu, wasije kujutia muda wao, pesa zao, uchovu, kuacha shughuli zao, mwisho wa siku alafu anaondoka hali ya kuwa hakupata chochote. Kwa hiyo hili jambo la kutokutaka kuyajua maarifa au kutokujielimisha katika jambo ambalo limefunga katika mambo yanayofungamana na ibada ya hija, wanazuoni wameliswanif kwamba ni moja katika makosa makubwa sana ambayo yanapatikana kwa mahujaji. Na wallahi ni kweli, utawatazama baadhi ya mahujaji katika hija yao mpaka unamhurumia kwamba sasa huyu amekuja kufanya nini, kwa sababu unauona muda wake mwingi ameushughulisha katika kufanya vitu visivyokuwa na maana, katika kufanya vitu ambavyo havina faida na yeye. Billahi alika, hujja ukimtazama haji ambaye yeye muda wote watu wako kwenye ibada, kazi yake ni kuswawir na kutuma kwenye magrupu ya kijamii, lakini vile vile muda wake mwingi ni kulala. Akienda saka ni yeye amelala. Watu wanakesha haram, yani kuna watu subhanallah, unakuta mtu anarudi kule sakani, yani kambini alikofikia, kilichomrudisha ni kwa ajili pengine ya kupata riziki kidogo au kubadilisha nguo yake khalas, lakini muda wake wote yuko haram. Yatakallabu baina al-ibadat, taratan yadhkuru Allah wa taratan yaqra'u al-Qur'an wa taratan yusabbihu Allah wa taratan yad'u wa taratan yatuf, yani muda wake wote ni wa ibada. Akichoka ibada hii anafanya hii, akichoka hii anafanya hii. Muda mwingine utamkuta anafanya tawaf, analia, anamuomba Allah tabaraka wa taala. Muda mwingine utamkuta yuko katika dua, muda mwingine anasoma Qur'ani, muda mwingine anafanya dhikri. Akichoka anapumzika kidogo, kiasi tu cha kupumzisha mwili wake, alafu anaendelea na ibada. Lakini wakati huo kuna mtu kaacha kitanda chake, kaacha shughuli zake, kaacha familia yake na vitu vyake vyote, amekwenda alafu anakwenda kulala. Bali kuna watu hawana hirs, hawana pupa, yani unamkuta muda wake mwingi wote, hata swala zake zote anaswalia huko alikofikia. La haula wala quwwata illa billah. Tusifanye hivyo. Usiende kupoteza muda wako. Masiku yake ni machache mno. Masiku yake ni machache mno, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudatin, katika masiku machache. Tukitazama ibada ya hija, ndugu yangu, kuanzia tarehe 8 ya umutarwiya, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, 12 na 13. Masiku 6 tu ndio ambapo mtu anakuwa yuko busy na amalul haji. Baada ya hapo kinachofuata, akishafanya tawaful wadaa, kama alianzia Maka anaenda zake Madina kufanya ziara, na hili biidhnillah tutakuja kulizungumza na adabu zake na makosa yanayofanyika kwa baadhi ya mahujaji. Lakini ile haina irtibat, haina mafungamano, ziara ya Madina haina mafungamano na ibada ya hija, kama tutakavyokuja kueleza biidhnillah katika halaka zinazokuja. Kwa hiyo adamu tafaqquh au tarku tafaqquh fil hajj wa ahkamihi, kuto kuzijua hukumu na mambo ya kisheria yanayofungamana na ibada ya hija ni kosa kubwa sana, ambalo linaweza likapunguza malipo na thawabu za hija yako, au pengine ukaharibikiwa kabisa. Famimma yaqa'u fi ba'dhi alhujjaj, katika mambo ambayo wanayafanya baadhi ya mahujaji, hususan man yakunu hajjuhu li awwali marra, hasa yule ambaye hija yake ndiyo ya kwanza hiyo anakwenda kuhiji, ihmaluhu muttafaqquha fil haji, ni kupuuza kutokujali kujielimisha na kupata maarifa katika ibada ya hija, wa adamu suali amma yushkilu alayhim hatta yantahi waqtul haj, na kutokuuliza katika mambo ambayo yanawatatiza mpaka ibada ya hija inamalizika. Yaani unamkuta mtu hajali, yani kawaida tu. Anaona ni safari kama safari zingine, amekwenda kutalii. La haula wala quwwata illa billah. Ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo jifunze mapema, kama ni kuuliza, uliza mapema. Tenga muda upate semina ya kutosha. Na hizi biidhnillah ni miongoni mwa semina. Lakini zile nyingine utakazokwenda kupata huko utakapokuwa kwa hamla utakokwenda nayo pia ni ziada, lakini pamoja na hivyo usichoke, endelea kuuliza. Kama utakuwa na hamla ambayo mashallah kuna talabatul ilmu, kuna dua, kuna mashaikh ulama, endelea kuuliza usichoke, ili uweze kutekeleza ibada yako kikamilifu. Wa hadha al-khata'u muntashirun,
Na kosa hili ndugu zangu katika imani muntashir limeenea sana. Wayadulu ala dhalika, na katika dalili ambazo zinatufanya tuseme kwa kinywa kipana kwamba kosa hili limeenea kwa wengi ni yale maswali ambayo tunakuja kuulizwa baada ya ibada ya hija. Utamsikia mtu anakuambia ametoka hija, shekhe mimi pale kwenye tawafu nilizunguka alafu nikapita makamu Ibrahim nikawa nimeiweka upande huu. Vipi shekhe, hapo nilikuwa sawa? Haula wala quwwata illa billah. Nikikwambia sio sawa unarudi kwenda kutufu? Umepoteza. Hala saalta kabla an taamal. Kwa nini ukuuliza awali kabla ya kufanya? Lakini kadhalika usiende kuwatazama tu raaitu nnasa yafaluna fafaaltu. Wanaokuja katika ibada ya hija wengi ni wajinga, hawakusoma, hawajui hukumu za hija, lakini pia hawakujua umuhimu wa kujifunza. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa sana, usifanye. Falwajibu ala almuslim, imekuwa ni wajibu na ni lazima kwa Muislam ayakuna harisan ala adai alhaji ala alwajhi almashru'. Ajitahidi apupie, awe na pupa ya kutosha kuitekeleza ibada yake ya hija kwa namna ambayo ni nzuri. Wattibai sunna, na aifuate sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amalan biqaulihi alayhi salatu wassalam khudhu anni manasikakum, iwe ni kutekeleza agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipohiji na akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi utaratibu na mfumo wa ibada zenu. Fayambaghi an yatafaqqaha almuslim ani alhajj qabla adaihi. Kwa hiyo inatakikana kwa Muislam achukue maarifa, ajifunze ibada ya hija kabla ya kwenda kuitekeleza. Wa fi athnaihi, sio tu kabla, na wakati akitekeleza ibada ya hija vile vile aendelee kujifunza. Faqad yatarattabu ala al-ihmali fasadul hajj, kwa sababu kule kutokujali na kupuuza na kuona ni mambo ya kawaida na kwamba ni mazoea tu au nitafanya kama wanavyofanya watu, jambo hili iadham billah linaweza kupelekea ukaharibikiwa haji yako. Wa dhahabu juhudul hajj wa safarihi duna ta'ilin, na kuondoka juhudi yake aliyoifanya na machovu yake na safari yake yote pasina kuwa na faida yote ambayo ameipata. Bal waqad yatarattabu alayhi wujubu i'adat alhajj, bali wakati mwingine aweza mtu kufanya mambo ambayo yanamwajibishia kurudia ibada ya hija. Kwa mfano, mtu amekwenda hija lakini kwa kule kutokujali tu siku ya Arafa hakwenda. Labda amelala au ameona kawaida jinsi ilivyokuwa ni muhimu siku hii, mpaka hata wagonjwa ambao wako maututi wanachukuliwa kwenye ambulance wanakwenda kuwekwa pale limradi tu wawepo katika viwanja vya Arafa kwa umuhimu wa siku hiyo. Lakini inawezekana ukamkuta mtu wala hajali, akabakia Mina, au pengine akawa tu kwamba ni safari kama safari nyingine anakwenda kutalii, akafika pale Arafat akaondoka kabla ya muda wa kuisha, akaenda mpaka Muzdalifa, hakulala pale, akaondoka tu akaenda zake, yani anatalia na yazunguka tu haya maeneo. Kwa hiyo inaweza ikapelekea mtu akaharibikiwa kabisa. Na nikupe mfano mpendwa mtazamaji, pengine ambao unaweza ukathibitisha kwamba kweli aweza mtu akafanya ibada ya hija kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kutokufuatilia na kuuliza, akajikuta ameharibikiwa na hija na amewajibikiwa kurudia tena kufanya hija yake. Ala sabili almithal, law anna alhajj yajhalu alhukma almutarattab ala aljima'i qabla tahallul alawwal. Kwa mfano, mtu amekwenda katika ibada ya hija, Masha Allah, ana uwezo, kaondoka na mke wake. Wamekwenda, wamehirimia katika mikati, wameanza ibada ya hija. Alafu walipotoka Arafati au wakiwa Arafati au Muzdalifa, basi akakutana na ahali wake. Pengine mazingira yanamruhusu, kuna watu wanakuja na mahema yao maalum, au ananunua kule. Akiingia mle kwenye hema lake akafunga, khalas. La yatalu alayhi ahad. Hakuna anayeweza kumuona. Au ametoka zake Arafat akaenda Muzdalifa, akamaliza siku ya tarehe 10 akaja Mina, kabla ya kufanya lolote hajatahallal ile tahalluli ya kwanza, akamwingilia mke wake, hija yake imeharibika. Wa ahmala sual, alafu akapuuza mtu akawa hakuuliza. Wa waqa fi dhalik, akaingia katika kosa hilo
latarattaba ala dhalika fasaduhu hajjihi wa khasaratu malihi. Kitakachotokea ni kwamba mtu huyu hija yake imefisidika, imeharibika, lakini vile vile amepata hasara ya mali yake, na wakati huo anatakiwa arudie kwenda kufanya ibada ya hija. Ni hasara iliyoje! Kwa hiyo kitu ambacho hakihitaji gharama kubwa, mfano masomo haya au silsila hii ambayo tunaieleza, gharama yake ni kutenga muda wako tu, ukakaa, ukafuatilia, ukasikiliza, pengine ukapiga simu ukauliza, au pengine ukawauliza mashehe na ulama walio karibu na wewe, bwana mimi nimesikia kadha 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 kadha, hebu nibainishie hukumu yake ikoje, bwana nimemsikia shehe hapo amesema hivi na hivi lakini mimi sikuelewa maana yake, au nahitaji mchanganuo. Uliza, uliza. Dawa ya ujinga ni kuuliza, ukasoma ukajua. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah jalla wa ala amara ibadahu biitmami alhajj. Allah tabaraka wa taala baada ya kuamrisha waja wake watimize ibada ya hija, qaddama bayana ahkami alhajj. Allah tabaraka wa taala ametanguliza kwamba kubainisha hukumu za hajj, hii ikiwa ni kuonyesha umuhimu wa kujifunza kabla ya kutenda. Twende mapumziko alafu tutakamilisha. بال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما ما أسعد الحفاظ في الأزمان بال الشاهقات على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا إِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد karibu tena mpendwa mtazamaji baada ya mapumziko mafupi tukamilishe kipindi chetu hiki ambacho tunazungumzia makosa ambayo yanapatikana kwa baadhi ya mahujaji na tulikuwa tukizungumza sehemu ya pili ya makosa ambapo tulieleza kosa ambalo analifanya mtu linaweza likapelekea kuharibikiwa kwa haji yake, adamu tafakuhi fil haji wa ahkamihi, kuto kujifunza hukumu za hija na kupata maarifa namna ya kuitekeleza ibada yake. Tulishia katika kipengele ambapo kwamba Allah jalla wa ala alipobainisha, alipowaamrisha waja wake katika ibada ya hija na akawaamuru watimize hija, katika kuelezea kabla ya kubainisha taratibu za hija,
qaddama bayana ahkam alhajj. Allah jalla wa ala ametanguliza kwa kubainisha hukumu za hija. Wa hukmu irtikabil mahdhuri fil hajj, na akatanguliza kubainisha hukumu za mtu kufanya makosa ambayo yamekatazwa kuyafanya katika hija. Kabla bayani wakti alhajj, yani kabla hajabainisha hija inafanyika lini, kwanza kabisa akasema timizeni hija na umra kwa ajili ya Allah, akatangaza ikhlas. Lakini vile vile akabainisha Allah tabaraka wa taala ubaya wa kwenda kinyume na yale mambo ambayo amekatazwa mtu kuyafanya. Mimma yuakidu ahamiyata alilmi bitilka alahkami qabla albadi fi alhajj. Ulama wanasema ndani yake Allah anakusudia kutubainishia umuhimu na ulazima wa kujifunza hukumu za hija kabla ya kutekeleza hija yenyewe. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anatuamrisha kuhiji hakubainisha hija ni lini inafanyika lini, mwanzo kabisa ametubainishia au ametutaka tujifunze kwanza hukumu za hija. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa atimul hajja wal umrata lillah, timizeni ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah tabarak wa Ta'ala. Yani la riaa wala sum'a, sio kwa ajili ya kuonekana na kutaka kusikika. Malengo yako katika ibada hii unaiendea iwe ni khalisan lillah, unamkusudia Allah. Allah akabainisha tena hukumu, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, akabainisha hukumu za ihsar, mtu kutokewa na dharura, aidha kuzuiwa na adui au maradhi yakakuzuia kuendelea na sababu nyingine mfano wa hizo. Wala tahliqu ru'usakum, na wala msinyoe vichwa vyenu. Huna bayanu limahdhurat limahdhur min mahdhurati al-ihram ihram, wala msinyoe vichwa vyenu hatta yablugha al-hadi mahilla, mpaka vile vichinjwa ambavyo mmekuja navyo mfikishe pahala vinapotakiwa kufika na vichinjiwe hapo. Faman kana minkum maridan, atakayekuwa ni mgonjwa miongoni mwenu, au bihi adham min ra'sihi, au akawa na matatizo na maradhi kichwani kwake, fafidiyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk ila akhiril aya, suratul baqara 196. Lakini hapa unaona kwamba Allah tabaraka wa taala ametanguliza kubainisha hukumu za mahdhuratul ihram na mfano wake. Thumma qala ba'da dhalik, baada ya kutanguliza hukumu, kilichofuata sasa aya ya 197 inayofuata, ndipo akasema alhajju ashhurum ma'lumat, hija ina miezi yake maalum yenye kutambulika. Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, atakaye kusudia akaweka nia ndani ya miezi hiyo kufanya hija, basi ajiepushe na mambo ya madhambi, ajiepushe kukutana na ahli yake na vitu kama hivi. Lakini mwanzo kabisa zimetangulizwa hukumu. Hapa ulama wanasema kuna taarifa, kuna tambihi, tunazinduliwa juu ya umuhimu wa kujifunza kabla ya kuendea hiyo hija yenyewe. Hili ni jambo muhimu sana kuzingatia, ni kosa la pili. Amma al-khata uthalith, ama kosa la tatu, min al-akhtai ma yakunu dha dararin amin, katika makosa ambayo mtu akiyafanya madhara yake yanakuwa ni yanawasibu watu wengi, si kwake yeye peke yake. Wa illa lam yakun murtabitan bil mansak, hata kama makosa yenyewe hayafungamani mafungamano mubashir, yani mafungamano ya moja kwa moja na hija yenyewe. Wa inna ma qad yahduthu fi ayi makanin wa yakunu dararuhu akthara fil hajj, makosa haya anaweza akayafanya mtu sehemu yoyote, lakini madhara yake makubwa ndani ya ibada ya hija ndiko yanakopatikana. Na hapa tutataja baadhi yake. Walaalla min akthari tilka al-akhta fushuwan, na pengine katika yale ambayo yanadhihiri sana yanafanyika kwa wingi, la kwanza aljulusu fi turuqati al-hujjaj fi al-masjid al-haram. Hili ni kosa, lakini kosa hili halirudi katika dhati ya haji yenyewe, lakini unapolifanya madhara yake yanawasibu mahujaji, yanawasibu dhuyufu rahman, wageni wa Allah tabaraka wa taala, unawaudhi wageni wa Allah katika ugeni wa Allah tabaraka wa taala. Kukaa njiani katika
njia ambazo zimetengwa kwa ajili ya watu kuingia. Kwa mfano ukienda haram, kuna zile madakhil, njia za kuingia msikitini, milango. Lakini wallahi unaweza ukakuta watu wamekaa mlangoni, hawana wasiwasi, mwingine amekaa anapiga simu, anaona kabisa watu vile wanavyopata tabu kupita pale, lakini yeye habari hana. Na pengine hata ukimwambia akawa mkali. La haula wala quwwata illa billah. Hii inatokana na kutokuwa na maarifa na kutokujielimisha kabla ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Watu kukaa njiani katika Masjidil Haram, al-amakin allati khussat lidukhul al-hujjaj wa khurujihim lil-mataf. Zile njia za kuingia ndani zilivyo, ile milango inawapeleka mahujaji moja kwa moja wakipitia pale mpaka kwenda sehemu ya kufanya tawafu haula al-Kaaba. Lakini ukuta mtu amekaa, kwa kukaa kwake pale, fayusabbibu zihama wayuaddi ila alkhisami wayuudhi almuslimin. Mtu anasababisha misongamano isiyokuwa ya lazima, lakini vile vile anapelekea kuwaudhi Waislamu. Na kuna wengine hawana subira, atatoa maneno machafu, atatukana, umemsababishia. Na Allah tabaraka wa taala huko ameshatutahadharisha, fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Usifanye madhambi, usifanye mambo machafu, mambo maovu, lakini mijadala, mizozo, magomvi hayatakikani. Lakini wakati mwingine mtu anasababisha. Kwa hiyo hili ni kosa katika makosa ambayo wewe ambaye umepata bahati ya kusikia na ukatanabahishwa, hatutarajii kwamba utakwenda kufanya hivyo. Ukikaa basi angalia umekaa sehemu ambayo hautowaudhi watu. Lakini vile vile katika makosa ambayo madhara yake yanarudi kwa Waislamu wenzako, mahujaji wenzako, pale unapokuwa ukiyafanya makosa hayo, al-israru ala adai rak'atay at-tawaf fil mataf khalfa maqami Ibrahim ma'a shiddati ziham. Ni kule kungangania na kulazimisha kuswali rak'a mbili nyuma ya maqamu Ibrahim pale katika tawaf, eti tu kwa sababu umesikia ndio sunna. Sasa unatekeleza sunna, unasababisha maudhi. Lakini sio hivyo tu, inaingia katika dhimni ya makosa mtu kuwasukuma watu, wanasukuma huku, wanasukuma huku, na wengine wanakwenda wameshikana, unamuona ametunisha misuli, wanakwenda kwamba sasa tunakwenda mpaka Hajarul Aswad tukabusu. Wewe nani amekwambia ukitoka hija ujabusu Hajarul Aswad? Hauna hija. Bali arifku arifku ya hujaja baitillah, upole upole, kuwa ni mwenye huruma, wahurumie wageni wa Allah. Ukiliacha hilo utapata thawabu kubwa nyingi sana. Ukiacha kwenda pale pamoja na msongamano uliopo, ukaacha kwa ajili ya kutokutaka kuwaudhi wageni wa Allah, insha Allah Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu nyingi sana kuliko kufika pale. Sasa mtu anakwenda mpaka ihramu inadondoka, na pengine aliyoifunga huku chini ile ya bembe gani imeshadondoka, hii ya huku imebaki mpaka anashikilia namna hii, lakini mpaka nifike hapo. La haula wala quwwata illa billah. Tumuogopeni Allah ndugu zangu, tutekeleze ibada katika sura ya upole. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwahusia katika hajjatul wadaa, as-sakina tas-sakina, utulivu, utaratibu jamani katika kwenda. Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u min shay'in illa shana. Upole hauwi katika jambo isipokuwa jambo hilo litakuwa zuri. Lakini ukiondoshwa upole katika jambo lolote, basi jambo hilo litakuwa katika sura ambayo ni mbaya. Kwa hiyo ule kulazimisha kuswali sunnati tawaf khalfa maqami Ibrahim, nyuma ya maqamu Ibrahim, jambo hili ni makosa, hasa katika zama hizi ambazo mahujaji ni wengi sana. Huwezi ukasali pale. Kwanza hutosali kwa utulivu. Mara watu wamekuruka, mara wamekukanyaga, wengine wanapita wanakutukana, wengine wamekugonga, wameanguka chini. Sasa hii yote ni kuwaudhi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yanatokana na kutokujielimisha katika dini. Kadhalika julusu baadhi alhujaji fi turuqati almashair. Na vile vile katika tabia au makosa ambayo yanafanyika na yanasababisha madhara kwa mahujaji, ni tabia ya baadhi ya mahujaji kukaa njiani katika mashair. Ukienda Arafat,
hivyo hivyo ukienda Mina, hivyo hivyo ukienda Muzdalifa, watu wanatandika tu sehemu yoyote. Sehemu zingine za kupita zimewekwa maalumu kwa ajili ya kupita magari ya kupeleka huduma kwa watu, vyakula, mahitaji, ambulances zinatakiwa zipite pale, watu wanapata dharura mbalimbali. Lakini unakuta watu wametandika au wengine wamefunga mahema yao pale barabarani. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Wakad yatarattabu alayhi min suquti ba'dihim ala ba'd. Mambo kama haya ya kufunga njia yanapelekea kusababisha matatizo na madhara, na wengine wakaanguka, na vile vile kuzuia huduma ambazo ni za muhimu. La mwisho kabisa ambalo ni katika makosa, alhirsu ala akhdhi sadaqat thumma ramiha fi turqat. Kuwa na pupa ya kukusanya sadaka alafu mtu akazitupa. Utawaona baadhi ya mahujaji hadahumullah, hasa hasa siku ya Arafa, ambapo vyakula vinatolewa tu bure. Anagombana mtu huku kabeba wali, huku kabeba maepo, huku kabeba machungwa, huku kabeba juisi, huku kabeba maji, amebebana na boksi kubwa la vyakula. Tumbo ni moja. Utafikiri kabeba vyakula vya familia nzima. Sasa kutwa nzima ashachoka, ametembea amechoka, mwisho wa siku lile boksi analibwaga njiani. Hii ni neema ya Allah tabaraka wa taala unaichezea. Lakini kama ulikuwa huna haja navyo, ulivichukua vya nini? Wewe tumbo lako ni dogo tu, inatosheleza pengine plate moja ya wali. Khalas, chukua na chupa yako moja ya maji na chupa moja ya juisi labda na tunda, inakutosha. Taban siku yenyewe ya Arafa sio siku ya kula sana, unahitaji upate muda wa faragha wa kumbembeleza Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizi ni katika dhahira, ni katika mambo ambayo ni makosa makubwa sana ambayo inatakiwa watu wachukue tahadhari, na Allah tabaraka wa taala hawapendi wafanyao israfu, kama alivyoeleza katika surati al-A'raf 31, wakulu washarabu wala tusrifu. Kuleni na mnywe, lakini msifanye israfu. Innahu la yuhibbul musrifin, kwani hakika Allah jalla wa ala hawapendi wanaofanya israfu, hawapendi wanaochezea neema zake. Wewe umekusanya vyakula, huwezi kuvila, unavitupa, utakuwa na dhima, utakwenda kuulizwa. Thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im, utakwenda kuulizwa juu ya neema hizi. Kwa hiyo hata kama viko vingi, viache, vinaweza vikarudi pahala vikaenda kuwasaidia wengine. As'alullah rabbal azim rabbal arshal karim an yarzuqana at-tafaqquha fid din wa an yataqabbala minna wa minkum salihal a'mal innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa ila liqa'in qadim.